الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله تعالى leo usiku wa tarehe 15 wa mwezi wa Muharram katika mwaka huu wa 1449 ambao ni sawa na usiku wa tarehe 30 wa mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Tutaendelea na mfululizo wa majalisi zetu zinazozungumzia historia ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena mjukuu wake Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi. Kwa kuwa Hussein ibn Ali radiyallahu anhuma ni mtu mkubwa mtukufu mwenye cheo kikubwa katika umma wa Kiislamu, katika kumuongelea yeye kuna mengi kujifunza, lakini hatuwezi kufika kwake kumzungumza moja kwa moja mpaka tuweke sawa mazingira. Kwa tunalazimika kuyazungumza baadhi ya mambo kwa lengo hilo la kusawazisha na kuweka sawa mazingira, ili tunapolitaja jambo lake tuipate ile sura na picha halisi. Hakika mazingira yamechafuka sana, kwa sababu umefanyika uchafuzi wa muda mrefu, na kwa masikitiko uchafuzi huu umekaliwa kimya, na wale ambao walikuwa wana wajibu wa kusema na kuielimisha jamii. Siku zote mtu wa batili akipewa nafasi akazungumza peke yake bila kuwekwa sawa yale yanayozungumza na kukosolewa, basi batili yake inawezekana ikadhaniwa kuwa ni haki, na wale wasio na ilmu na maarifa wakapatwa na ghurur na hadaa, wakaona ni kweli, bali wengine wakafikia azma ya kufuata, wakaona kinachosemwa ni haki. Na hayo ni katika mafasid na uharibifu unaopatikana katika kuinyamazia batil. Kwa sisi, kwa nafasi yetu kwenye mahadi yetu hii tangu mwanzo ilipoasisiwa hadi leo, huwa hatunyamazii mambo hayo, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, kwa kufanyia kazi msingi huu. Basi ataangamia mwenye kuangamia, lakini kishajua, kishabainikiwa. Ataishi na kuhuika mwenye kuhuika, lakini akiwa ashajua yuko katika bayina, amebainikiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataangalia kama anataka maslahi ya kidunia kwa kiuza dini yake, shauri yake. Lakini kama anataka haki, basi haki isemwe na yeye aifuate. Kwa hiyo lazima tuweke sawa haya mazingira.
Shia Ithna Asharia wamefanya bidii na juhudi kubwa ya kuandika vitabu, kuwasambaza walinganizi wao, kujenga hauzat al-Husainiyat na vituo mbalimbali katika kueneza fikra zao, na miongoni mwa hizo ni kutangaza ukhalifa na uimamu wa Ahlul Bait, na kwamba wao wanawapenda Ahlul Bait wao tu, na wengine wote wasiokuwa wao hao ni maadui wa Ahlul Bait, hawawapendi Ahlul Bait hata ufanyeje. Lakini maadamu huendani na fikra zao, basi wewe ni nasibi, adui wa Ahlul Bait, na wao ndio wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait. Kadhalika linapozungumzwa tukio la Hussein, picha na sura ya haraka haraka inaonyeshwa ni kuwa wao ndio watetezi wa Hussein, na Ahlus Sunna ndio waliomuua Hussein radiyallahu anhu wa arda. Waqad kadhabu, hakika sawa wamesema uongo na wanaendelea yakdhibun, wanaendelea kusema uongo. Kwa sisi hatuwezi kunyamazia jambo hili. Sasa katika mfululizo wa mazungumzo yetu sisi tumeona chimbuko la huu ushia al-Ithna Asharia, huu usabaiya, chimbuko lake ni wapi, asili yake ni ipi, umezalikana ushia huu kutoka kwenye mbegu ipi na mzizi upi. Tukaona kwamba ni mzizi wa Kiyahudi na mbegu ya Kiyahudi iliyopandwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Himyari al-maarufu bi ibn as-Sauda, ikaendelezwa mbegu hii na wafuasi wake waliofahamika kwa jina la as-Sabaiya, pia walifahamika kwa jina la al-Ghulat. Genge hili la maghulat lilifanikiwa kuendeleza na kuzieneza fikra za Ibn Saba, na katika kuhudumia fikra hiyo walijifunika kwenye pazia au kwenye kivuli cha maimamu wa Ahlul Bait, watu ambao wao wamewaainisha kwamba hawa ndio walikuwa maimamu maasumun. Kwa hiyo wakajipenyeza kwenye safu zao na kwenye vikao vyao, kisha baada ya hapo kilichofuatia ni wazulia uongo. Wanawaaminisha watu kwamba hawa ni maasumun, wanachokisema ni haki na hakitakiwi kupingwa. Ukikipinga wewe kafiri, wewe adui wa Ahlul Bait, kwa lazima ukubali. Ukikubali hivyo hivyo kizima kizima bila ya kusema lima, kwa nini, usiulize, beba hivyo hivyo kwa sababu Ahlul Bait wamesema, kwa hiyo uamini. Lakini pia uamini kwamba wale wote waliosimamia, waliochukua madaraka, waliotawalia dola ya Kiislamu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao sio hawa maimamu wa Ahlul Bait, wote hao ni watu madhalimu, makafiri. Hata awe ni Abu Bakar, hata awe Umar, hata awe Uthman, awe yoyote radiyallahu anhum, na wewe ukiwakubali basi umeunga mkono makafiri, madhalimu, maadui wa Ahlul Bait, na wewe ni adui wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wakajaribu kuwajenga wafuasi wao kwenye fikra hizo, wakawajaza chuki nyingi sana dhidi ya watu wema hawa. Ndio maana akawa hawasiti kuwalaani kwenye vikao vyao kwa siri na kwa dhahiri. Wakiogopa kwa dhahiri wanafanya taqiya, lakini kwa siri wanawalaani.
Wengine wenye ujasiri hawaogopi hilo, wanaandika, wanasema, hawaogopi chochote, lakini ni ile chuki ambayo sasa inatokota kwenye vifua vyao. Sasa hawakuja mikono mitupu, wamekuja na shubuhati. Sisi tuwezi kuziita ni hoja, maneno yenye utata. Ukiyatazama kwa dhahiri kama vile ni hoja, hoja yako hivi, atoa maneno, ukiyatazama kama hoja, lakini maneno yenye utata, yanamtatiza hata mtu aliyesoma kama hakufuatilia, wachilia mbali ambaye hakusoma kabisa, kwa sababu siku zote shubha imeitwa shubha kwa sababu inafanana na haki. Sasa wanakuja na maneno ya namna hiyo, kiufupi maneno ya kiulaghai. Sasa leo na nukta moja muhimu sana nataka tuzungumze, tuone ule ulaghai namna ulivyopenyezwa ukaingia na watu wakauitakidi kwamba ni dini. Wanachowaaminisha watu na hasa wafuasi wao ni kwamba hakuna mtu anayestahiki kukaa nafasi ya uongozi wa Kiislamu, nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwaongoza Waislamu, isipokuwa awe na sifa walizozitaja, walizozichagua wao. Moja katika sifa hizo, awe ni maasum. Tukisema maasum, maana yake kitafsiri haraka haraka ni mtu aliyekingwa na makosa, na kwa maneno ya uwazi zaidi ni mtu ambaye hakosei kabisa. Hakosei, si kosa dogo wala kubwa. Na katika hilo pia unalazimu kuwa hasahau. Tangu alipozaliwa hajawahi kusahau, akumbuka mambo tangu alipozaliwa, siku ya kwanza kabisa kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, hajawahi kusahau hata kitu kimoja. Mtu aina hiyo ndio anatakiwa awe imamu. Huyo ndiyo maasum anayetakiwa awe kiongozi mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anastahiki kushika makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa mujibu wa itikadi zao, na jana tulijaribu kusoma baadhi ya maneno yao kutaka kulithibitisha hili kwamba wao wanaitakidi hivi. Kwa nini nyinyi hamumkubali Abu Bakar as-Siddiq? Kwa sababu Abu Bakar sio maasum, kwa kuwa Abu Bakar anakosea, Abu Bakar anasahau. Kwa nini hamumkubali Umar? Umar tumkubali, hawezi kuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kuwa imamu wa Uislamu kwa sababu Umar anakosea, Umar anasahau. Hivyo hivyo Uthman na wengineo. Sasa nyinyi mtakaja, tunataka mtu ambaye hakosei wala hasahau. Hii ndio fikra yao. Lakini tunaporudi sasa katika vitabu na kuipembua fikra hii, tukiiweka katika mizani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya hao wanaoita maimamu, tutakuta kwamba kitu hicho hakipo na mtu huyo hayupo. Sasa kama hayupo itakuwaje? Lengo ni nini sasa? Lengo ni kuhudumaza umma wa Kiislamu usisogee mahali popote, ubaki vile vile tu. Nitaeleza kwa nini hapa. Lakini lengo lao ni kuhudumaza umma wa Kiislamu na kuingiza katika mitafaruku na kuingiza katika migogoro na kutofanya mafanikio yote, kwa sababu huyo mtu anayemweleza hayupo, hajazaliwa hapa duniani. Kwa sababu kama ikiwa mitume wenyewe wasahau, seuze imamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasahau kwa nafsi za Qur'ani na Sunna. Yeye mwenyewe akisema, wewe utapatikane mtu wa aina hii, utamtoa wapi mtu huyo?
hayuko. Sasa kama hayupo, sasa itakuwaje? Basi jambo limeshavurugika, hakuna cha imamu, hakuna cha nini, hakuna chochote. Kwa sababu ya kipengele hiki. Ukiwauliza kwa nini mnalazimisha kuwa imamu lazima awe maasum, kiongozi wa Waislamu lazima awe maasum, Said Akhtar Rizvi kwenye kitabu hiki Uimamu kwenye ukurasa wa 24 na 25 ametoa maelezo. Mimi nataka tuwasikilize maelezo alafu tuchambue kidogo. Katika maelezo aliyotaja kwenye ukurasa huu niliotaja, ngoja nisome moja kwa moja alafu nitatoa maelezo inshallah. Anasema isma, namba C, utakatifu, isma. Hapa namba hii imekuja umuhimu wa imamat na sifa za imamu. A akaeleza umuhimu wa imamat kwenye ukurasa wa 23. B akaweka ubora, afdhalia. C utakatifu katika mabano, isma. Asema sifa ya pili kwa imamu kuwa nayo ni isma, yani utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Sikizeni kwa makini. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwapo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Sawa? Naendelea. Kwanza, kwenye hali ya namna hiyo sisi hatutaweza kuwa na imani madhubuti juu ya yale atakayotuambia na kutuamrisha imamu yule. Pili, imamu ni yule mtawala na kiongozi wa umma, na ni wajibu juu ya umma kumfuata kwenye kila jambo bila ya kukosa. Sasa iwapo imamu huyu atatenda dhambi, ni wazi kwamba watu nao watamfuata kwenye dhambi ile. Kutozuilika kwa hali hii ni jambo lijidhihirishalo lenyewe, lakini kumtii mtu katika kutenda dhambi ni uovu, ni jambo lililo kinyume na maamrisho ya dini na ni haramu. Zaidi ya hapo, ni lazima kwamba atiiwe kwa vile ni imamu, na wakati huo huo ni lazima pia asitiiwe kwa vile ni mtenda dhambi. Hii ina maana kwamba kumtii kutakuwa ni wajibu na wakati huo huo kumtii kutakuwa ni haramu, jambo ambalo litakuwa upuuzi mtupu. Tatu, kama itawezekana kwa imamu kutenda dhambi, itakuwa ni wajibu juu yetu wengine kumzuia asifanye hivyo, kwa sababu ni wajibu juu ya kila Muislamu kuwakataza watu kutenda mambo yaliyo haramu. Katika hali hiyo, huyo imamu atafedheshwa, heshima yake itakoma, na badala ya kuwa kiongozi wa umma atakuwa mfuasi wa umma huo, na imamati yake haitakuwa na faida yoyote. 4, imamu yumlinzi wa sheria ya Allah, kazi yake, na hii haiwezi kuachwa kwenye mikono isiyo mitakatifu, wala mtu wa aina hiyo hataweza kuidumisha barabara. Kwa sababu hii utakatifu umekubalika kuwa ni sharti la lazima kabisa kwenye kazi ya utume. Sababu zilizofanya sharti hii, sababu zifanyalo sharti hii kuwa ni lazima kwenye utume, ndiyo hiyo hiyo ilifanyalo kuwa la lazima kwa imamu na khalifa naye. Tutazungumzia zaidi juu ya jambo hili kwenye sura ya 13. Ni lazima ulul amri awe maasum. Katika sura 13 ameweka mlango huo, kaeleza mambo mengi hapo kwenye hiyo sura ya 13. Bila shaka mmemuelewa. Haya maelezo kama nilivyotaja kwenye ukurasa
wa 24 mpaka ukurasa wa 25 wa kitabu hiki uimamu au makamu wa mtume cha Allama wao Said Akhtar Rizvi. Haya, sisi tulipomtazama Ali bin Abi Talib wasemaje? Kwanza kuhusu nadharia hii tukaona ni tofauti. Hakuna sharti hilo kwa kiongozi, la budda linnasi min amirin barrin au fajir, mpaka mwisho wa maneno yake. Wewe Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq wasemaje? Akasema inna lanudhnibu wa nusiu thumma natubu ila Allah mataba. Hakuna sharti hilo. Sasa limetoka wapi? Haijulikani. Na sharti lolote ambalo haliko kwenye kitabu cha Allah, hilo ni batil. Haliko katika kitabu wala katika sunna, ni batil. Haliwezi kuwa sharti. Alafu sasa huo imamu wa kwanza kwenu yeye asema hivyo kwamba hakuna budi, lazima imamu awepo, awe mwema awe muovu, bali vitendo vyake vimeonyesha kukubali uimamu wa hao wanaodhaniwa kwamba ni waovu au si maasumu. Sasa lazima watujibu katika hili. Je, Ali bin Abi Talib kwa kitendo alichokifanya cha kula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakr radhiyallahu anhu na kwa Umar radhiyallahu anhum ajma'in, alipatia alikosea? Moja majibu mawili, hakuna maelezo. Alifanya ndivyo, yani ni sahihi alichokifanya? Ukisema ndiyo sahihi, jambo limeshaisha. Kwa hiyo Abu Bakar alikuwa ni sahihi kuwa khalifa. Ukisema hapana, kakosea, basi umaasumu kwa Ali hauko. Semeni jingine, lipi liwezekana? Chagua moja. Kitendo cha yeye, kwa sababu hili jambo mpaka vitabu vyao viandika, na jana nilinukuu katika baadhi ya vitabu vinavyothibitisha hili kwamba yeye alikwenda kwa Abu Bakari akatoa kiapo cha utiifu, akala kiapo cha utiifu kwake. Kama hivyo ndivyo, swali, hilo alilolifanya lilikuwa ni jambo la sawa au ni jambo la makosa? Kama la sawa, tayari tushaupasisha ukhalifa wa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Kama ni jambo la makosa, Ali si maasum. Abu Bakar hakuwa khalifa kwa sababu sio maasum, na Ali pia si maasum kwa makosa aliyofanya. Naelewa jambo hilo. Tuyaache haya, twende mbali zaidi sasa. Ukisoma baadhi ya vitabu vya Shia Rafidha, na ndivyo ilivyo kiuislamu, kazi za imamu ni zipi? Jiulize, kazi za imamu ni zipi? Kazi za imamu, kiongozi ni khalifa. Kwanza, jambo la kwanza ni kuilinda sharia, kwa sababu ndio al-maqasidu al-islamiyya. Kwanza kabisa daruriyatu al-islamiyya al-khamsa zile, kwanza ni kuilinda dini na sharia ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuongoza watu kwenye ibada kama vile swala za jamaa, swala za Ijumaa, swala za Eid, kuongoza hija na mfano wa mambo kama haya. Kadhalika katika kazi za imamu ni kuandaa majeshi, silaha, kuandaa vikosi kwa ajili ya jihad fi sabilillah na kuilinda mipaka ya dola ya Kiislamu dhidi ya maadui. Kadhalika katika kazi za imamu ni kueneza da'wa kwa kuamrisha mema na kukataza mambo mabaya, mambo maovu. Katika kazi za imamu ni kuchagua makudhat, mahakimu na makadhi
watakuwa wahukumu watu kwa uadilifu na watakuwa simamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipitisha kwa watu. Kadhalika kuwachagua watu wa elimu na mamufti watakaotoa fatwa kwa watu. Kadhalika katika kazi za maimamu ni kusimamia adhabu za kisheria, hududi zile kwa watu wanaostahiki kupitishiwa adhabu, kama ni adhabu za kifo au adhabu za kukatwa viungo kwa sababu mbalimbali au kuchapwa viboko na mfano wa hivyo. Lakini pia kusimamia visasi, vinapothibiti visimamiwe na vitekelezwe visasi hivyo. Pia kusimamia usalama wa raia na mali zao, kusimamia mapato ya dola na kuvilinda vyanzo vyake na kuzilinda mali zake na kugaiwa kwa uadilifu, mali kama vile za zaka, sadaka, auqaf, yani wakfu zinazotolewa na Waislamu, ngawira zinazokuja, ghanaim zile na mfano wa vitu kama hivyo, khums na kuzigawa kwa wenye kustahiki. Tuweke mezani sasa, baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazi hizi zilifanywa na nani? Tunani kiukweli kabisa, tukihesabu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Al-Hasan, kisha kaja Muawiya, ikaanza dola Bani Umayya mpaka kuisha kwake, dola Bani al-Abbas mpaka kuisha kwake. Ni kina nani walisimamia mambo haya? Je, alikuwa, tukiacha hawa masahaba hawa watatu, Ali, Al-Hasan wal Hussein, je alikuwa ni Ali Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha na Ali al-Hadi, sawa, na Al-Hasan al-Askari na Mahdi? Ni wapi waliosimamia kutekeleza mambo haya? Umeelewa? Umeelewa swali? Zikiwa hizi ndio kazi za imamu khalifa, je, katika uhalisia wa dola za Kiislamu na Uislamu zilitekelezwa vipi? Nani alizitekeleza? Ni hawa au hawa? Kwa sababu ukiangalia katika utawala wa Abu Bakr ambaye alitawala kutoka mwaka wa 11 mpaka mwaka wa 13 Hijiria, ambao ni sawa sawa na mwaka wa 632 mpaka mwaka 634 Miladia. Baada kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 632, Abu Bakr alikuwa khalifa Miladia, ambao ulikuwa ni mwaka wa 11 Hijiria mpaka mwaka wa 13. Umar radhiyallahu ta'ala anhu alitawala kutoka mwaka wa 13 mpaka mwaka wa 23, ambao ilikuwa sawa sawa na mwaka 634 mpaka 644 Miladia. Uthman radhiyallahu anhu, yeye alitawala katika dola ya Kiislamu kutoka mwaka wa 23 mpaka mwaka wa 35 Hijiria, ambao ni sawa sawa na mwaka wa 644 mpaka mwaka 656, miaka 12 Miladia. Wakati wa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, haya yote tuliyoyataja hapa yeye aliyesimamia, na katika mambo aliyosimamia ni kurudisha utulivu wa ndani baada ya zogo lililozushwa na murtaddin. Alilisimamia jambo hili kwa uhodari mkubwa kabisa. Allah akawa amemwafikisha katika hili, Waislamu wakarudi pamoja, akaiunganisha safu ya Waislamu. Lakini pia katika wakati wake alijitahidi akapeleka nguvu za kijeshi kusini mwa Iraq, ikaingia katika Uislamu, ikawa dola imetanuka, pamoja na kuwa ni kipindi kifupi sana,
lakini ile mizozo ya ndani ilikuwa ni ya hatari mno kwa ustawi wa Uislamu. Kwa taufiki ya Allah kisha hikma na busara alizopewa Abu Bakar as-Siddiq aliweza kulisimamia jambo hili kwa ufanisi mkubwa sana, akawaunganisha Waislamu wakaja pamoja. Lakini pia kwa kipindi hicho cha kifupi akautanua Uislamu kusini mwa Iraq na akaelekea kidogo upande wa kaskazini mwa dola ya Warumi, yani kaskazini mwa jazira katika upande wa dola ya Warumi. Wakati wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwa ufupi yeye alifanikiwa katika wakati wake kuyasimamisha kwanza mambo yote haya tuliyoyataja yote ambayo ndio kazi za imam na khalifa. Lakini jambo kubwa kabisa aliziangusha imperatoriyatani adhimatan katika wakati huo, dola mbili ambazo zilikuwa ndio super power kwa wakati huo, dola ya Warumi na dola ya Waajemi, Mabizanti wale makafiri wa Kristo na huku wale wenye kuabudu moto. Dola zile aliziangusha. Kwa hiyo futuhati zikaingia Sham, Dimashq ikawa ndio sehemu ya kwanza, Damascus, Syria, Jordan, Lebanon, Palestina, Jerusalem na Baitul Maqdis ikawa imetekwa na kurudishwa katika Uislamu wakati wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kwenye kipindi cha miaka 10 aliyotawala. Lakini pia Uislamu ulikwenda sehemu za Qadisiyya, yani Iraq kule, Misri Uislamu ulifika katika wakati wa Umar, na Iskandaria katika nchi ya Misri vile vile, pamoja zamani kwa kama ilikuwa ni sehemu mbili tofauti, na Libya. Wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu na katika kipindi cha Umar radhiyallahu anhu ilikuwa Uislamu umefika kwenye kilele cha ustawi wake, akaweka nidhamu na mipango mikubwa ambayo haijawahi kutokea. Baada yake hakuna aliyefanya, miaka 10 yake tu, lakini hakuna aliyefanya mambo mfano wake. Na alipoondoka yeye Umar radhiyallahu anhu, aliyefuata ni Uthman, aliendeleza pale pale, jambo likatanuka zaidi, hasa kwenye kipindi cha kwanza akayasimamia yale yale aliyoyasimamia Umar radhiyallahu ta'ala anhu na waliokuwa kabla yake ambaye ni Abu Bakr radhiyallahu anhum ajma'in. Na wakati wa Uthman ambao ni kipindi cha mwaka wa 23 mpaka 35 hijiria, Uislamu ulifika Khurasan, Uajemi pia, Armenia, Azerbaijan, zote hizi ni katika miji ya Uajemi. Azerbaijan iko ndani ya Iran, sehemu ya kaskazini kuna Maazeri kule, akiwemo huyu Ali Khamenei, Muazeri yule si Mfursi. Kadhalika Uislamu uliingia Afrika katika wakati wa Uthman, akatanua zaidi ukaenda Tunisia, Afrika. Uislamu ukaenda Afrika ya kaskazini. Istoshe Uislamu ukafika Kubrus, kwa Kiarabu ita Kubrus lakini ni Cyprus, Ulaya hiyo. Uislamu ukaingia Ulaya wakati wa Uthman na mashariki mwa Irani, mpaka katika ya utawala wake fitna ikaanza. Fitna ikaanza, maneno mara vurugu mara kadha, mwisho wakamuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu warda. Mwaka wa 35 baada ya kuuawa Uthman akashika Ali bin Abi Talib mpaka mwaka wa 40, miaka mitano, mwaka 656 mpaka mwaka 661 miladia, ndio kipindi alichotawala Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na kipindi hiki kiligubikwa na fitna na mizozo ya ndani. Waislamu hawakuweza kusogea nje hata hatua moja, mpaka alipouliwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Adhini kwanza.